kaza kwa munwe in the star. Wakikuta kushtuka uko very far. Kumbuka hii umeampiona ukwonko. Kwa nyumba yako ndani tuwa wendo sonko. Kwa hivyo kiambiwa wupu nguze radio. Ambia zirani yako toa banze masikio. Na chodoko fikire kwa tausio. Tunakatika saiza wanyama zile ziko. Tunaanza na kuku, tunamazia na mosquito. Wache kubambe na upunguze mawazo. Jalishika umesota, jalishika ukonazo. Furahia maisha, weka shida zako kano. Yeah. Furahia maisha. Furahia maisha. Furahia. Kitani kuna bash minafanya. Hii bash watu wawili peke ndio tunajuana. 30% walikuja kuchinjiana. 70% wote ni maget crusher. Na wao ndio uteta. Hii vula ina nyama. Jama uko aliko na ndio nabonga sana. Ukitoka kwako singe kuja kumemanga. Bash ikianza kuna mtu anatupa luga. Sikianza kushika vile watu anakunywa chupa. Kila kona iko busy vile watu wamezikunja. Tulingia peke yako matoka mkio wawili. Kabuli ndio wawili uke kimandazi mandazi. Hapa utarusha tuta kwa baridi. Staki maswali fanya tuwe ni mkabila gani. Kauna ukabila nyondokewe ni mtiazi. Furahia maisha staki kuzu umetoka wapi. Furahia. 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 Yeah. Furahia. Furahia maisha. Furahia. Furahia maisha. Furahia. Yeah. Hii ni awale kukweli wanapendana. Jana walikuwa wamekosana na leo wamesikizana. Kwa mahali Kenya hii wanakatika wameshikana. Hini ya wale weshimu wazazi. Jua manalua mekupatia rusa kiasi. Ya kuingia club yume ingo manami. Hini ya wale wafuasi wa genge. Wafuasi damwa kona genge milele. California hadi mwisho. Usipoteze mato kinyambia ntoke huko. Hini ya wale uishi tu vizimpo. Iyo ndio maisha itukue vile iko. Hini ya wale wako shule wanasoma. Ame weni hoka ame uza gekomba. Rukula jasho yako kila siku kichoka. Furahia maisha ukisikia hii ngoma. Yeah. Sini life we unajua ushapewa tumia. Sini life we unajua ushapewa tumia. Furahia. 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 Inya wale maisha itukue vile iko. Hini ya wale wako shule wanasoma. Ame weni hoka ame uza gekomba. Rukula jasho yako kila siku kichoka. Furahia maisha ukisikia hii ngoma. Yeah.